Yana sio sio mfumaniana sio anadaiana nini wale. Watu wamezunguka hivi wanatia aibu mtaani kwetu bwana mjumbe. Hivi ni nani mwenye ruhusa kupigana hapa mtaani kwangu? Hapo ndo sijajua bwana mjumbe kinyanyuka ili twende uende ukatatue tatizo bwana mjumbe. Hawajui sheria. Wanaopigana wakoje? Wadogo wadogo. Ni wa mtaani? Ndio. Ah. Sasa kifungu 647/8 kinasema Microsoft works for Windows. Yaani ina maana kupigana mtaani ni kosa la jinai. Hawa watakuwa wajui ya bwana mjumbe. Nitawaonyesha. Vum. Oh. Naleta matatizo watu wanakusanyika mvutano mvutano maneno na hichi kitu sikitaki katika mtaa wangu. Mjumbe, moja mimi nikueleze ukweli. Unajua kikubwa kama nilichokueleza. Mimi sasa hivi kama unavyoniona huyu sasa hivi umeshaenda sana, sio kidogo. Unajua kipindi cha katikati mpenzi wangu nilikuwa napiganisha vijiti. Kijiti hichi naweza kakipa jina Van Damme, kijiti hichi nakipa jina Anodi. Lakini sasa hivi nimefikia hatua na uwezo hata mimi mwenyewe kuendesha bodaboda. Nikatia igia namba moja, nikatia igia namba mbili. Mpaka mama mwenye kasama, mwanangu sasa umekua. Unaweza ukamiliki mwanamke. Na ndio maana nataka nikuchukue ikiwezekana nikumiliki kama sofa. Nikuweke ndani, utulie kimya. Wewe mimi nakupenda mno. Na wewe ulivyokuwa mzuri. Lazima tufanye kitu kimoja kikubwa sana. Mimi leo nataka ikiwezekana tuwe pamoja. Usiku mzima. Unaelewa? Wasanii wa Bongo Flava wanasema nazindua album leo. Watu wakeshe. Sasa nikwambie ukweli. Ukweli kwenye masuala ya kupenda mimi huko siko kabisa. Sababu nimeshaumizwa sana kwenye mapenzi. Kwa hiyo kama unataka kunitumia hela kwanza, tumalizane. Ah. Kwa hiyo kama nakula chakula kama mantiki. Yeah. Nipe nikupe. Eh. Kwa mpaka nitafute hela. Yeah, ukipata hela niambie. Tunaingia tumalizana fresh tu. Okay, sawa. Haina jinsi, mwana wangu, haina jinsi. Kwa sababu nitaongea mengi lakini wewe zungu lako mpaka hela. Umeshaelewa? Poa. Mimi najua katika utafutaji wa hela yangu mimi natafuta hela kingumu. Kwa lolote linalotokea huko najua mimi mwenyewe nitafanya. Sawa, wewe vivyo tu mradi uje na hela. Tumalizane. Wesh, kila mtu anapita na njia zake. Haina tabu. Kongo si unahusiwa. Kwa hiyo wewe ni mfanya biashara? Ndio, ndio biashara inanifanya mimi napata kula. Biashara. Ni businessman wewe. Unauza. Eh? Unauza. Sasa katika hizo biashara zako ambazo unazifanya, serikali lazima itambue. Biashara kama biashara. Lazima mtu uwe na TIN number. Una TIN number? Hapana, sina. Una TIN number? Utamu unaanza. Utamu unakuja, utamu unakata. Una mashini ya risiti? Hapana. Ah! Kwa unafanya kazi zako kiolela olela? Hmm? Vitu vyako fake. Havina nembo. Hmm? Sindio? Hii itawajibika. Ehe, na wewe bwana? Wewe. Mhm. Huyu ni mkeo? Ah, mimi sijamuoa yeye mwenyewe. Alikuja akajipendekeza, umeona bwana? Akawa anasema ana shida na ana jambo fulani, na nikaona nimsaidie. Sasa lawama inakujaje? Anakuja kunizalilisha mbele za watu. Mimi nilipompeleka sehemu husika kwenye lile tukio sasa. Mimi nikajua labda atakasirika kulingana na malipo, umeona atakasirika atanuna. Hi, cha ajabu kilivyoanza bwana. Nikashangaa na mimi sijawahi jamani. Anafurahi yeye mwenyewe, ananisifia mimi hodari kafurahi huyu. Sasa je, kwenye kitendo cha kumfurahisha mtu bwana mjumbe. Je, nimlipe ya nini wakati yeye alikuwa amefurahi na kile kitendo? Sasa nimlipe ya nini? Ah, muulize wewe mwenyewe, sikufurahisha? Uongo. Hujanifurahisha chochote, mimi nilikuwa nakuibia tu. Unaona sasa nani kamuibia mwenzake mheshimiwa? Jamani bodyguard, hebu nisaidieni jamani.
msitaki kunivulagiza, msinipelekeshe pote. Nyinyi wote mna makosa. Kosa la kwanza ni kupigana mtaani kwangu. Kosa la pili ni kushiriki tendo ikiwa nyinyi sio wanandoa. Kwa hiyo wote kwa ujumla mnatakiwa mlipe shilingi 23,023. Wewe 23 na wewe 25. Sasa hivi. Yaani fly imetupona. Fanyeni faster bana. Mbona sasa? Toeni hela. Mimi mheshimiwa kusema kweli mimi sijajiandaa. Yaani sijajiandaa kabisa. Mimi sina chochote hapa mfukoni. Huyu anacholalamika mwanamke yuko sasa. Wewe unaonekana unapenda sana dezo. Wewe ni che che che. Unapenda dezo dezo. Ndio wewe. Uko na babangu yule. Haya toa hiyo. Jamani. Eti jamani. Nimesema mimi sijajiandaa baba. Sijajiandaa mimi. Nilikuwa nacho. Ningetoa mimi sijajiandaa. Sasa kama una hela toa hiyo simu. Ah we. Nimekwambia toa simu bwana. Ah mjumbe bwana ah we. Ngumu hiyo bwana. Bodyguard. Chukua simu. Kwa kumtumia huyo mimi natoa. Kwa kumtumia yeye inabidi nitoe lakini roho yangu mimi haijalizika. Unaona? Kwa kuwa ametumia mwili wake. Roho yangu lakini roho yangu haijalizika. Gelele. Dada, unatakiwa ulipe shilingi 1023. Sasa mimi natoa wapi hela kwa tunaona mimi mwenyewe hapa sijalipwa. Wewe umenilipa mimi? Sitaki kusikia maelezo yako. Kikubwa tunasimamia katika vizingiti vya sheria vinazungumza nini? Hii ni faini kwa kile ambacho mmekifanya. Toa shilingi 1023. Mimi sina. Oh, kama una hela vile vile tu ngoma draw na wewe toa simu. Sasa mjumbe mimi natoaje simu zile? Naona. Usitake niseme kwa Kiingereza maana nimekasirika. Out phone. Chukua simu bana. Sasa simu ya nini jamani? Wewe unajua kipigo cha Undertaker? Na fly. Sasa hizi simu zenu ziko hapa. Nyanyasaji wa watoto. Katafuteni hela yangu ndani ya siku mbili mwe meleta. Msipoleta simu hazitoki. Nimemaliza. Nimefunga kitabu. Nyundo. Kesi imeahirishwa. Biashara yangu yenyewe nategemea simu mjumbe. Utapataje hiyo hela? Nenda kwa wagonge nyumba hadi nyumba. Nenda bana. Tuongozane njia moja. Tuongozane njia moja. Basi kama chochote kinachotokea tuongozane njia moja. Mimi nimeacha simu hapa kwa furaha yetu sisi wote. Kwa mimi wewe kwa furaha yetu wote sisi tunaona kwa furaha yetu wote sisi. Wewe asa kelele bana. Kuna faini ya kelele hapa nitaongeza. Kama unashindwa kukaa wanasababisha mtaani hapa watu wanapata mikosi. Inakuwa je nyinyi mnagombana eti kisa tu mambo yenu haya ya kijinga jinga? Hapa wewe chukua hii. Chukua hii wasipoleta hela, simu hiyo yako na mimi hapa. Hii ndio faida ya kuwa mjumbe. Sababu mjumbe ana mshahara mwisho wa mwezi. Kwa nini sikilipe? Najilipa kwa tekniki zangu mimi mwenyewe. Na watanyooka mwaka huu. Ngoja niangalie kama ina kamera nzuri. Kama ina kamera nzuri. Baki na kama mbaya kitu konki must pige picha moja fast hoyo njega vizuri hiyo atoa vizuri safi pige nyingine safi na muona yule manager sio anafanya game hiyo. Hey, safi, ina ipost. Hii hapa namtag. Hey, selfie. Na let's ni. Nika, nice. Cheza. Kumbe ive. Ize. Hey bwana. Mmesema bukubuku weka hapo. Kwa ina maana hapo ito hiyo buku inakuambia. Weka buku. Wewe ikidondokea kwangu na kwa kukuta wewe. Unakula wewe ndio. Weka hela sasa. Weka hela buku. Eh, tulia. Tulieni hivyo hivyo. Mnacheza kamari nimewabamba. Mimi nyinyi nawaita ni wajasiriamali. Mnatumia akili zenu nyinyi wenyewe. Hamna mtu ambaye anamshikia panga mwenzake wala kumshikia jiwe kitofa au lungu kumpiga mtu kumkaba mchukulie hela. Kila mtu hela inatoka kwa maamuzi yake mwenyewe. Sasa duniani kote kamari ipo. Kama kamari ipo,
lazima tufate sheria. Kuna sheria jamani. Eh? Kuna msemo unasema the principle legendary of the street. Maana yake lazima tuheshimu kiongozi wa mtaa. Nyinyi mnavunja sheria. Kwa hiyo nyinyi mnajichukulia sheria mikononi. Dochivele, Kigogo Sambusa, watoto wa mtaani Kisutu. Hii haiko sawa. Huu mchezo mnapofanya lazima muwe na kibali. Wewe una kibali? Mimi kibali bado sijakata. Wewe una kibali? Ya kibali mimi sina. Wewe? Mimi sija download. Na najua masumbuko yenu, wananchi wote mnatafuta hela. Au sio bwana? Lakini itabidi mimi ni halalishi. Na halalisha kamari mtaani kwangu, lakini kwa kulipa ushuru. Lazima tulipe ushuru. Wewe hapo mjumbe wewe. Mimi hapa kusema the way mimi ndo kwanza nimefika. Hani hata kukata sijakata. Ah, hujakata eh? Utakata nyumbani kwa mkeo. Nachoangalia niliyemkamata na ngozi ndio aliiba ng'ombe. Mimi yaiba ng'ombe. Tulia. Oya jamani. Tusisumbuane na vitu vingi vya kwenda kufanya kiserikali. Hapa tupo linauma ndaka niende uani. Huyu hapa ndo kaja. Wewe si hujacheza hapa? Wewe si umekuja na hela zangu si nyingi? Sasa nina tena. Mimi sijacheza ndo nimetoka kwenye dhambi hiyo. Huyu hapa sikaliwa huyu. Mimi nimeliwa. Sasa kwanza hapa mimi nimeliwa. Unamtangaza hivyo mjumbe umeliwa afu tupo kichakani huku uone kama unatotea kwenye nani heshima zaidi. Walabu. Kick your fault. I'm going to go to the house. Inazungumza ukimjibu mjumbe wa mtaa unatakiwa utoe fine visa hizi mbili mimi na bodyguard wangu wote Marekani. Zamani. Zamani ya sasa hivi chezeni kwa huru sasa masaa 24 kama hospitali. Yule kachukua 8000 ujue yule. Wewe ni jeni wangu. Tufunga umesikia? Huko ndo katukata upepo. Leo katukata upepo ni wakati upepo vipi wewe? Katukata upepo. Kamdai kule sio sisi. Uone kama kaja huyo mjumbe huyo mwenyewe. Oh mimi ndo punch out hiyo. Kwa mimi kwangu ndio nimekuwa punch. Hapo umeleta mavi hapa. Uone kama umeleta mavi hapa. Au sio? Yaani mimi ndio nimekuja na gundu hapa. Sasa wewe huni ulipokuja tu amekuja ametokea. Kwa hiyo nyinyi mnajikuta masela. Au kumbe afu ndio mada yako kumbe ulikuwa umesema kama chezeni kwanza. Wewe umeagana nao nini jamaa? Mnajikuta masela. Wewe ndio umetufunga. Mnajikuta masela. Wewe uniachie bwana wewe vipi? Mimi mwenyewe muuni vile vile yani. Basi kama muuni tembea sasa. Ndio natembea. Nataka uone magauni. Wewe nimezaliwa hapa mimi. Tembea basi. Ndio natembea. Ondoka sasa. Ndio. Wa mwanangu umesikia? Nakuzingua. Umesikia? Ushaliwa tu sasa hivi. Mwanangu umesikia? Mwanangu usinione hivi. Usinione hivi ukajichanganya. Natembea. Tunapita nini wewe unajifanya mzera kumbe unafanya nini unajifanya muni kumbe muni gauni huyu vipi ni mwanangu wewe. Kimo tulia kaka tumia bwana position tuchukua taratibu tulia.
nilikuwa naulizia eti kwa mjumbe hapa wapi kwa mjumbe? Mbona kiwepesi wepesi tu unauliza kiwepesi wepesi? Si unajua unapokuwa na tatizo lazima uanzie ngazi ya chini afu uende ngazi ya juu. Au unalilia nini? Yaani mimi hapa nasikia uchungu. Sasa ukazae. Acha masiala, nisaidie bro, nisaidie. Nionyeshe kwa mjumbe. Lakini unaonekana kabisa kwa muonekano wako wewe. Ni kweli una matatizo. Maana sura yako ileki unalia, unacheka ni upopo. Sasa kwa sababu binadamu tumeumbwa huruma na binadamu mwenzako. Umeona bwana, napotokea tatizo lazima msaidiane. Ndio maana hata siku zote umeona bwana, ukikuta kuna watu wamekusanyika lazima uangalie kuna nini. Kuna mawili, unaweza kuta kuna msiba ukajumuika, kuna sherehe ukapiga mpunga. Yote vinawezekana. Sasa mimi nakuelekeza. Hata usiwe na shida. Kwa mjumbe. Eh, sasa sikia. Ukinyosha hapa. Unapita kulia. Ukinyosha kulia, unaenda tena kulia. Umeona bwana? Ndio. Alafu ukizunguka kwa nyuma hivi utakutana na nyumba moja kubwa. Yaani nyumba kubwa huku iko moja. Ina mtoto pembeni. Sawa. Kwenye kona hivi. Eh. Wewe ukizisia tu matipila nani utakueleza. Basi mimi nashukuru sana. Sawa. Asante. Ngoja. Wataka twende wote? Sogea njoo bwana. Wewe unaoneka mambo kiwepesi wepesi. Kwani kuna nini tena jamani? Siwisha mahali ushanielekeza. Sisi huku kwetu tunajiendesha wenyewe. Yaani tunajiendesha wenyewe mjuu kama lipya. Naomba buku. Yaani buku hilo la nini? Uliza ni buku. Nikitaka nikupeleke paka pale 2000. Ah wewe mimi na matatizo kwani nitoe tena hela? Nimekabwa simu yangu kubwa. Kweli? Sasa matatizo yako unanisaidia nini mimi? Ah wewe usinichezee mimi wewe. Acha masiala. Bro, unasikia? Nitakuzingua. Nitakuja kukufanya kitu afu utajiuliza kwa jia nini kwenye picha la Kindi anabakia selingi tu peke yake. Sio kwa basura sawa. Ngoja. Wewe unanijua vizuri. Wewe unanifahamu mimi wewe? Wewe dogo unachonga sana. Kitanda meza. Niache. Wewe muda wa simu ni. Niache niende kanjuu. Kama nyuzi. Wewe kuwa. Leta buku. Wewe rasta wapi wewe una amani? Hapa amani. Kila kitu kitakwenda sawa. Kikubwa tunachokiangalia, tunaangalia sheria na vipengele vyake vinasema nini. Kwa hiyo kosa la kupigana mtaani kwangu kwa sababu bado tunatafuta sheria. Kuna sehemu inaitwa to remove a boulder. Yaani hii ni kosa la kupigana. Ni sawa sawa na kumgonga twiga mikumi. Wewe ndo mwenye matatizo. Wewe ndo mwenye matatizo. Unaniambiaje mimi nina matatizo? Na kupiga kelele kwa mjumbe ni sawa sawa na kumgonga bata mtaani. Kwa endeleeni kupiga makelele hapo tunaangalia na muda. Wewe mwana. Eh. Sheria. Mtaani hapa haruhusi watu wapigane watu wane damu. Haruhusi watu wauane. Sawa. Lakini kwa sababu nyinyi mmepigana, hamna mtu aliyetoka damu. Kwa kosa tu la kupigana mnatakiwa mtoe faini ya kila mmoja 1500. 1500 wewe na 1500 huyo. Ninaitoa hela lakini utailipa yani kwa kivyo vyote hivyo. Utailipa. Kitu mimi nimewekeza kwa sababu ya buku, yani nilikuwa na mbegu. Ndio. Na ukweli kwamba unasema hivi. Unajua huyu akufanya kosa. Kosa lenu kubwa hapa ni kupigana. Kiukweli katika mtaa wangu ukielekezwa na mtu mahali unapokwenda ni shilingi 1000. Ukipelekwa shilingi 2000. Kwa sasa wewe unatakiwa umgie huo shilingi 1000. Mjumbe, hivi inawezekana vipi mtu kupigwa bakora alafu achekelee? Inategemea na bakora. Je, bakora imepokwa pilipili? Au imepokwa sukari guru? Hii bakora na wapiga mimi, nina sukari guru tamu, bakora tamu. Mjumbe, jamani hela zote zisha. Yaani mimi sina, yaani niko empty kabisa. Sina hata shilingi 10 mimi. Sawa, ngoja nikusaidie. Hii shilingi 1000 chika. Asante. Na kukopesha. Na utailipa kwa riba. Siku mbili mbele urudishe hapa ukiwa umeiongeza 0 mbele. Shilingi 10,000 na maana. Sawa. Tunatakiwa twende haki bin haki. Hiyo buku saa mlipe huyu mwezi. Nitarudi na nini mjumbe nyumbani? Mpe. Mpe buku yake huyo. Wataka tuheshimiane bana mtaani. Ila kwa fundisho hii. Mpe. Bwana Manyole nenda. Wewe bwana. Wewe. Kwa mjumbe uruhusiwi kuchunguza hela iliyotoka kwa mjumbe. Hiyo ni pesa halali kabisa. Kifungu kinasema
choose the okay bottom. Hairuhusiwi kuchunguza hela iliyotoka kwenye mamlaka. Sasa wewe umekosea. Faini shilingi 1000. Buku tena linarudi leti. Woo! Good music. Wewe. Mjumbe akikwambia ondoka atakusemea kifungu kingine. Hairuhusiwi kucheka unapokuwa kwa mjumbe. Kuna kipengele pia hapa kinahitaji fine vile vile. Kipengele kinasema naming saving duplicate and opening expected shit. Usimletee shit za kumcheka mjumbe. Mjumbe, samee. Sababu inakuwa kama dharau, pia kuna faini zake. Ehe. Twende moja kwa moja kwenye kosa lako lilokuleta hapa. Imekuwaje mpaka umefika hapa kumtafuta mjumbe huko mtaani? Mimi shida yangu kubwa, mimi nilikabwa. Umekabwa. Eh. Aliyekukaba ulimuona? Ah, sijamuona. Mkono wake tu ndio nimeuona. Jinsi alipokukaba alikuwa amekula au haja? Yule anaonekana kabisa yule sio Alan B, yule ni hip hop. Kakaza kabisa. Yule alikuwa kala yule. Kala Jeremiah. Ah. Kala kwa kumuliza chakula kumbe kala. Na wewe umetokea wapi? Mimi nimetokea kuna kijiji kimoja kinaitwa kijiji cha Singeli. Kwa hiyo una muda gani hapa katika eneo langu? Na wiki mbili. Unajua mgeni yoyote anakuja katika mtaa wangu hapa lazima atoe taarifa kwa mjumbe kama anakaa zaidi ya siku kadhaa. Sasa wewe umevunja sheria. Umekuja na hujaja kutoa taarifa kwa mimi. Kwa hiyo hapa kuna fine. Na fine yake ni shilingi 5000. Mjumbe, itawezekana vipi jamani? Mbona uone hivyo, maisha gani haya? Sasa si tuishije? Yaani mimi nimekabwa, nimeumia. Hapo hapo tena nije kutoa fine kweli jamani? Inawezekana vipi? Sasa nataka adhabu za kaburi ziko hivi. Mimi namwachia Mungu. Sasa hata kama unamwachia Mungu, lakini lazima uje kulipa hii hela. Kosa ulilofanya ni kubwa wewe kijana, na nimekukremu hapa, kuna cameraman hapa. Kuna kamera hapa, kuna CCTV hapa zipo. Mheshimiwa, kiukweli nimejitahidi sana na naomba samahani kwa sababu nimechelewa kidogo, kwa sababu nilikuwa nafanya mipango ya kuhangaikia kile ulichonituma. Kingine nataka nikusifie sana mjumbe wangu. Kwa kweli wewe ni mjumbe ambao unastahili kutuongoza miaka yoyote hiyo unayohitaji. Na hata wananchi tunakako tunazungumza vitu vikubwa kwa ajili yako, uendelee kuishi miaka hata 100 huko kwa sababu unafanya kazi ya ziada. Asante sana mheshimiwa. Kuna kitu wakati nakuja hapa, zamani kulikuwa kwenye hicho kichaka wanakaa mbwa wengi hivi. Watu tulikuwa tufanye shughuli zetu hapo. Ukipita ni mbwa tu hapo. Ukipita hapo ni mbwa tu hapo. Hata mimi shughuli zangu za mchicha nilikuwa nashindwa kuzungukia njia hii. Nilikuwa tunafanya mzunguko wa jamu ndefu mpaka kule kwenye makaburi. Kule nako unakutana na vibwengo mbalimbali. Mimi nimechanjiwa nikaona yote sawa. Kimsingi kabisa mimi nakusifu kwa hiyo. Nilipopita hapo waumbwa leo sijawaona kabisa, nikakuta mbwa mmoja hapo, nikamuuliza mbona amkai siku hizi pale. Yule mbwa mwenyewe kwa mdomo wake akaniambia mimi, akaniambia kijana, siku hizi bwana mheshimiwa ametutengea eneo. Kwa ndo maana nikasema hili nikupatie sifa mjumbe wangu. Kwa hiyo mbwa wakai pale. Kwa hiyo mimi nakushukuru kwa hilo, kwa kuwatafutia mbwa makazi mengine kabisa, nao wanaishi kule, wanashirikiana mpaka hivi sasa. Kwa hilo mimi nalishukuru, na kile kiasi ambacho umeniagiza ni hiki hapa, nimefanikiwa kwa kweli. Ni shilingi 1023. Nashukuru sana. Unasani? Nashukuru sana. Kwa sababu mjumbe ni mvumilivu mno. Angekuwa mjumbe mwingine, ingekuwa mtihani sana. Lakini kipenzi chetu, kipenzi chetu kabisa. Kipenzi chetu kabisa. Chako babako. Ni sawa mjumbe. Alafu unapofika eneo la mjumbe utatabasamu ovyo ovyo kwa kimwili hilo hapo. Sawa. Sawa. Hapa kuna kesi nyingine.
Ipi tena mheshimiwa? Nimesikitika sana na sijategemea kama naweza kufanya vitu kama hivi. Unajua mimi ni mtu ambaye naheshimika. Yeah. Kila mtu ananitazama mimi. Maendeleo yote ya mtaani hapa ni mimi. Hapana. Yeah. Lakini haiwezekani leo anakuja mtu mmoja tu au watu fulani wanakuja mimi wanaanza kuniharibia, wananichafulia CV yangu. Wakina nani tena? Tena hii kesi na kuhakikishia. Hii kesi hii ya kwenda kuniposti mjumbe na kuanza kumpa maneno ya kashfa ni sawa sawa na kumbaka mtoto wa chekechea. Kwa hiyo hapo natakiwa ufungwe miaka 60. Heyo. Jamani. Kwa kosa lipi tena mjumbe mimi? Kitu gani nimefanya? Kwa sababu ulichoniagiza mimi ndicho nimekileta hapo. Nani aliyeniposti Instagram? Tena sio yeye tu. Kampa mtu. Sijui yuko Marekani kwa yani kesi mnaipeleka kimataifa. Na nangwa. Mimi wa kunangwa. Simu ndo hii baba yangu umechukua wewe. Mimi sina simu nyingine. Na kwanza mimi kwenye mitandao wala huwa sijishughulishi sana huko. Unajua mimi ni mtu ambaye mwenye nini kwa? Unaona? Hapa mimi na simu kibao. Sawa. Kwao naingia muda wote Instagram. Mimi na Instagram mimi. Mimi akia Mungu sijakupost. Mama na maarufu wangu hapa mtaani kweli. Sawa nimefurahi kwa sababu kile mlichonipost kimerushwa na mtu sio Marekani. Lakini na nimesemwa vibaya. Bwana kidogo wale maneno pale nimelengwa lengwa kidogo. Kashf. Mimi na ujumu, mimi ni ujumu. Oh, sijui ujumbe anazungumza watu, ana ujumu mali, sijui anafanya nini kitu gani kweli? Kweli jamani. Hapana. Amekuposti kwa lugha gani? Kiswahili, Kiingereza, kipi? Posti imeandikwa kwa Kiswahili. Ah, hapo wazungu wanasikwa. Tena mambo yenu yote ndio yameandikwa pale. Yote yameandikwa. Eh bwana. Kwamba hiyo huyo mjumbe amechukua simu nini nacho nimeyakuta. Sasa mtachagua mchukue. Mbaya. Ah, sio jamani. Au atakuwa mwenzangu yule. Mwenzako nini? Basi atakuwa yule mdada yule. Yeye ndo mtu yule. Atakuwa yule dada ndo amefanya hiyo shughuli. Mimi siwezi kuposti kwa sababu mimi elimu yangu yenyewe ni pungufu. Yule dada ndio atakuwa ameposti hizo vitu. Nitafute mwenzio aje hapa. Mimi nitamwambia. Alafu kingine mjumbe mimi na wazo ambalo mimi nimepata kichwani kwangu. Una kibali cha kuua? Kibali cha kuua? Eh. Mimi huaga naua. Na kiomba hicho mimi najua jinsi gani yule dada nitadili naye. Ah, kisheria unapofika sehemu kama hii ukiomba wewe kibali cha kuua, hilo ni kosa la jinai. Na unatakiwa utoe shilingi 5000. Kwa nini nimeikatia huko? Basi hilo halina tabu. Basi kwa kuonesha kwa na mimi ni mwananchi mshupavu na mwanamchi wako udali. Kwa sababu simeshalipa ndio nimekuja kuchukua ile simu. Au sio bodyguard eh? Kwa hiyo nichukue ile simu nimpigie hapa mbele yako tunaweka loud speaker. Nige simu mjumbe. Hapa simu hakuna kitu chochote. Hii pesa niliyochukua ni faini ya nyinyi kunipost. Sawa. Lakini kwa sababu sio wewe, kwa hiyo hii haitoki. Alafu na simu pia haitoki. Mtafute mwenzio aje hapa. Unajua tunasomeana vipi kesi ndio tutajua tutapeana vipi hizo simu zetu. Sio hivyo nishasema. Ya simu. Bodyguard. Mimi spare simu nitakadimi simu mjumbe ndio. Ya kusomea kipengele kirefu ili uelewe. Na hii inasema. And I saw the woman drink. Which is a blood of the saints and which is a blood of the witches. Umeelewa kipengele kinachosema? Imetajwa blood ya. Kwa hiyo sasa inasema kwamba msimuuzi mjumbe akachukua maamuzi magumu ya kumwaga damu. Namtafute mumlete. Mimi natumia akili nyingi sana kuonesha kusudi yako. Nimechukua bodyguard wa kunilinda, nimemtoa huko Iraq. Afghanistan kakulia huko. Sasa msitake nitoe maamuzi kwamba afanye vitu mabovu kwa mapenzi. Nenda haka. Kia. Nina kuwa kama mpuzi. Nani posti mimi? Ebu toa irobe sana kichwani. Wapi? Hilo hapo kichwani unajifanya mvete namu? Nanga mine olewe, mwana mine olewe. Ondoka bwana. Go! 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 Yale, yale, yale! Go! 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 Yale, yale! Nakusidutishia kama mimi ni mjumbe msomi, najua nyimbo za kizungu. Ondoka! Bodyguard hebu fanya kazi yako. Lakini yes nakimbia mimi. Fanya kazi yako. Yes nakimbia wewe mimi nakimbia. Letee kichwa. Achana naye. Ipake pake damu jifanye umeshampiga. Kichwa na sisi ni sawa kwa damu bwana. Kama sawa na damu.
Sasa wewe unachukua simu ya mwanadamu zako, simu kuna dili zote mna kwenye simu. Mimi mawasiliano nitapata wapi? Mimi kwa mfano mimi mawasiliano napata vipi sasa? Ah, mama mko akapiga simu eti ananiuliza sasa. Eh, mko wangu unausha vipi mfano hela? Mimi najibu nini? Eh? Amekaa pale mtu akaya afikirii. Nimeenda kwenye kibanda cha simu, nimeenda mimi maskini ya Mungu, nimerenew line. Napiga kule line kwa kwenye simu ya mtu, ninajibu, oh, line yako imefungiwa, inalindwa na mlinzi wa mjumbe, hatuwezi kuchukua kwa sababu mlinzi kaiuni. Sasa mimi nafanya nini kwa mfano? Eh? Nafanya nini kwa mfano? Yaani sawa sawa mimi eh, kachukua simu yangu, yani mimi sina simu. Maana mtu kuto kumiliki simu ni sawa sawa unaenda chooni, unaenda kushusha mzigo alafu kopo unaliona limetoboka. Unaona sasa? Hivi mjumbe kwa nini ananifanyia hivi mimi? Eh? Ah, kwa mfano sasa mimi najiamua sasa mimi mwenyewe. Mjumbe kachukua mali yangu, simu yangu, siwezi kumiliki nyingine touch. Naandika barua mimi najiua. Nikaandika nimejiua kwa sababu ya mjumbe, ndugu zangu hawakubali nao kwa sababu ndugu zangu washirikina. Ah, wameamua wamemloga mjumbe, mjumbe naye kafa, tunakutana mbinguni wenyewe tunakaa hivi. Ah, mbinguni tunakofishana, tunachomwa moto wote kwa pamoja, tunaungua. Tunaungua moto. Malaika wanasikitika. Kwa nini hamjaelewana huko? Wakaamua kwa huruma yao, lakini sisemi mabaya. Kwa huruma yao malaika akasema, "Haya, rudini duniani, tunaenda kuofishana tena duniani." Ngumi ngumi, mjumbe ngumi, tunafungwa wote, kifungo cha maisha, tunakutana jela, tunakutana na bwana wafungwa sasa. Ukifika kwa wafungwa haya tunaingizwa gerezani sasa. Wafungwa ndio wametamaki wanashangilia. Mwali, mwali, mwali. Tunafanya nini sasa? Kila mtu kanona. Eh? Unafanya nini kwa mfano? Hili kanikosea kwa kweli. Kanikosea, kesi itarudishwa mahakamani. Ah, rudini tena duniani. Eti duniani. Rudini tena nyumbani kwenu. Bifu zinaisha pale. Simu yangu haijarudi. Tunapata nini kwa mfano? Ah, see. Na mimi mwanaume. Sio mwanaume. Sio bwana, najua mimi nafanya nini. Eh, mimi najua mimi nafanya nini. Kwa sababu tunakuwa tuko wenyewe, alafu unaongea kitu kutoka moyoni, kutoka rohoni, ndani ya nafsi. Wengi wanakwambia mtoto akinyea mkono huwezi kukata. Inategemea na kinyesi. Eh? Inategemea na kinyesi cha aina gani? Kinyesi kingine vinatetea nafsi. Na vile vile wanakwambia hivi, unaweza kuzaa mtoto, mtoto akawa ni wa kwako. Kwa hiyo mtoto akawa mwizi, jambazi, muona bwana maraya. Ndio. Lakini mwanao huyo. Yeye ni mwanangu lakini haikuwa majili yako. Siwezi nikamtetea. Siwezi nikatetea maovu. Lakini mimi kama mimi na wenzangu tumekaa tumejadiliana tukafikiria, ni kweli tulikutoa kwenye ujumbe. Lakini tukafikiria kumbe tunakosea. Muona bwana, tumetoa mkuki tumeingiza bastola. Inauma sana bastola. Tukona bora wewe urudi tena kwenye ujumbe, uwe mjumbe wetu tena sisi. Sitaki cha ujumbe wala kurudia, sababu hii moja kubwa. Siwezi nikarudia matapishi yangu. Uliyomchagua endelea naye huyo huyo. Mimi simlioni sifai. Yaani kukataa kusema uwezo usichome moto, ofikishe simu inahusika dola. Kanua mimi nikushika moja na wezi. Nikushika moja na majambazi, kosa langu mimi lipi? Kwa nini tujichukulie shere mkononi? Lakini leo ndio mnayaona yale yotaka unayatetea mimi yale ukaona hayafai, lakini leo mnakabwa mchana kwa upe. Jua saa 7 mnakabwa. Saa 9 mnakabwa. 12 usiseme. Nikuulize kitu. Je, umewahi kuona hata siku hii moja
duniani, sio Tanzania, duniani mwizi anatoa ushuru. Sasa msinifuatilie tena, mlinichagua peupe na mliniacha peupe, lakini sasa huyo jamaa atawanyosha na mnyoke. Achaneni na mimi kabisa, sababu mlinikataa na mimi nawakataeni peupe. Kweli bwana, kimtapika mtu mmemtapika, afa mnamwosha kwa sababu gani? Ili arudi. Wewe kuwa na huruma. Hapa hakuna cha huruma, mimi si Bwana Yesu. Huruma ndio ulimpoza Bwana Yesu, akatundika msalabani. Nendeni huko. Kwani ni kosa gani nisilosamehewa? Hakuna. Yaani wewe umenikosea sana mimi wewe. Wewe sasa hivi umefanya mimi maisha yangu umeweka leani kabisa. Mimi mpaka sasa hivi umeniweka maisha yangu leani. Mimi nimepita kule nimeonana na wazungu. Naona kabisa wananiangalia wazungu hivi hivi wananiangalia. Mimi nikajua kabisa hawa ni umoja tu wa mataifa hawa. Ni FBI wale. Sasa ungetakiwa tunakaa tunajadiliana mimi na wewe tunafanya discussion. Where is the meaning discussion? Discussion is the meaning. Tunajua tunafanya vipi tunakaa chini pale. Sasa wewe unaenda unachukulia sheria mkononi, unaenda unamposti mjumbe. Mekesha kawaida unapeleka kule kwa Bambi Mangi kweli? Au umenikosea, umenivunjia sana heshima bwana. Mjumbe ni mtu wa nyaraka za serikali. Ndio yeye. Sasa wewe kesi hizi zipo kwenye ngazi tofauti tofauti, unaenda unapeleka huko kimataifa mimi. Serikali gani? Yule sitakataka tu unapita kama takataka zingine unapozikanyaga. Hapana bwana, mimi kesi naenda kuziamua huko Marekani na ijulia wapi mimi. Cheti cha kuzaliwa hapa nilipo mimi sina, umeniponza mimi. Ah, don shampoo unatakaje kwa mfano? Uko unatakaje? Umekosea. So unatakaje, umekosea? Kwa hiyo. Ah, mimi pia naweza ngakupost. Naweza ngakupost mimi pia na wewe. Hiyo umekosea, umenivunjia heshima. Wewe unadhani mimi maisha yangu yanakuwa vipi? Mimi mzigo wangu naupata vipi? Ombi langu kwako sasa. Mimi naomba ikiwezekana nenda kwa mjumbe. Kamnyengenyenge wewe, kamueleweshe. Of course hat atakuelewa. Huyo mjumbe ni nani? Mjumbe? Mjumbe ni mtu mkubwa, mjumbe ni mtu wa serikali, isitoshe analindwa. Kapewa bodyguard mzuri, yule mlinzi mkubwa, katolewa mbali mno yule, katolewa kigogo mwisho yule. Mimi kwenda kwa huyo mjumbe wako, ni hiari yangu niende au nisiende? Mimi sijui kuona mjumbe mpumbavu na mjinga kama yule. Anajichukulia maamuzi mwenyewe, ni polisi. Hata kama tumefanya makosa, alikuwa anajagana kuchukua simu zetu. Sikilikuwa kitu tu cha kuongea na kumaliza. Tumia akili, akili yako ichanganue hii. Eh? Sasa hivi wewe uone tu vile vitu unavyoviposti kwenye mtandao vinaenda. Kwa macho ya kawaida huwezi kuona, lakini kiulimwengu wa roho unaona kabisa followers wanavyotumwa bisha. Unaona? Kwa sababu una upako uone vile vitu. Sisi ambao tumechanjiwa ndio tunaona followers wanatengenezwa vipi. Sisi wenyewe tunajua. Followers wanatengenezwa Belgiji ndio wanatumwa hapa. Ukienda kwenye simu ndio wanaenda sasa followers. Wewe fanya vyovyote mjumbe anachoposti, wewe like. Tuzuie kule followers. Umeelewa? Tumia Instagram kwenye kichwa chako. Umeelewa? Umenielewa sijui? Bana, hebu ongea na mjumbe na kusisitizia, ongea naye. Hebu tu. Kwa nini wanawake siku hizi hamjiongezi kwenye elimu? Hebu pale like kwenye Instagram. Sisi tunafanya nini sasa pale kwenye followers? Ungetakiwa pale kwenye followers pale unajua jinsi gani na bargain. Oh, shit. Unajua nyinyi ni vijana wangu. Kila siku nawaambia, unapofanya tukio ufanye kwa akili. Usifanye matukio ya ajabu ajabu tu ambayo yanakuja kuleta maneno mengine mtaani hapa kwa wazee. Sasa kwa sababu nawasimamia nyinyi, mimi nipo nyuma yenu. Sheria inawalinda. Sheria inazungumza prime location home of properties, kwamba inamlinda yoyote ambaye hana kazi, ni mkabaji. Na unapokaba usimjeruhi mtu. Sio, mnanielewa? Watu wanaongea na wazee wa sasa hivi hapa mtaani wananimaindi kwa sababu ni mjumbe kijana ambaye nimesoma na elimu yangu. I am gentleman legendary. Sasa wanaitaka hii nafasi, msiniharibie. Tukio limetokea, mtu amepigwa kisu cha mkunjo. Na katika nyinyi wote watatu najua kila mtu ana silaha yake. Wewe unajua zako spoku. Yeah. Unatumia spoku, mtu akikuzingua unamtoboa. Nikimwona mtu kaja na kitutu kidogo unajua wewe. Huyo anatumia panga. Ndiye mko. Sasa kisu cha mkunjo unacho bwana wewe. Kwa nini unampiga mtu kisu cha kolomelo? Wakati namkaba yule mtu bwana, alinizidi nguvu. Sasa nikaona nikiacha hapa naanza kaniua mimi. Kujitetea.
kabili nichomoe kiso na mchome cha korona yako. Safi, umejitetea vizuri sana. Kwa sababu mimi sitaki nguvu kazi ya mtaani kwangu ipotee. Ukimwona mtu amekuzidi nguvu unafanya kama alivyofanya wewe. Unatetu kesi kimoja usiongeze viwili kwa sababu kesi itakuwa kubwa sana. Sasa kipi ambacho umemchukulia? Alikuwa na nani zaidi ya simu tu. Kwa hela hamna? Sikuona hata hela. Kweli? Simu tu mjumbe. Ilikuwa ni simu tu, hamna kitu kingine chochote. Na lile buti nilomkuta Mariamu amelivaa pale, ukiona hujalichukua lile Mjerumani, kwa nini usingeniletea lile buti mjumbe? Nilikuwa kulichukua, ni oversize kubwa, hata ningeleta hapo wewe kutoshi tungemuzia nani? Buti oversize. Kwa kuliacha. Beti. Unaenda sero wiki moja na hii simu unamiliki mjumbe. Naumsa. Kaka sio. Ana nyinyi mmefanya nini? Mimi nilipanda road mkuu. Nipiga dambo ile hapa stand ya ile kulitambu. Bili akajipindua nini? Nimeruka naye. Okay, sasa sasa. Hii ushuru ni shilingi 1030. Na wewe? Mimi nimepiga vimidi viwili hapa na besi moja. Hii hapa ushuru kwa mtazamo 1020. Sawa? Hii 5000 na hii 5000. Alafu kitu kingine, acha kuiba misimu vidogo vidogo. Tunashindwa kuisaidia mapato serikali. Mwenyewe ndiye alikuwa nazo hizo. Kaba masimu makubwa makubwa, chola lada tangu mwanzo, tembea kwenye mabaa. Utaona. Piga mikoba, lete silver hapa. Simu makubwa makubwa ndio hicho kinachotakiwa. Wakati mwingine boda boda siku hizi sizioni. Sioni boda boda hapa. Hapo ngumu sasa hivi. Wewe mabuda boda wanakasirika? Wanakasirika sana. Sawa, tumieni timing, unatembea na kitambaa hivi. Unaweka nani zile sumu zenu. Jiani unamwekea hivi, akizimika unaondoka naye unakuja naye wapi? Unamtupa michichani huko. Asijue watu. Sitaki umtoe damu. Nendeni. Sasa sini kwa leo au leo jioni. Hakikisheni mnaanza kukapa kuanzia saa 4, sio saa 2 tu watu. Wewe mwizi wewe sitaki. Saa 4 kwenda mbele. Kaeni kwenye mabaa, mtu akitoka tu mnaye. Nawategemea sana mimi. Naangalieni mitaa ya kukaba sasa. Sio mkitoka nje hapo huko nitakuwa sihusiki. Oya. Ah mwanangu, yani nimefeli kidogo tu, kidogo tu. Wengine kote fresh Madrid wameshinda, Barcelona wameshinda. Bayern tena nilitabiri kabisa. Lewa atapiga mbili. Kapiga mbili kama kawaida. Juve alikadhalika kibibi kivecha Turini nilitabiri watashinda. Higuain katupia. Arsenal ndio amenifelisha. Unajua Arsenal hawaaminikaji. Umenielewa vizuri? Sasa mkeka wa jana kwa sababu mimi niliweka ngumu kumeza . Yaani wewe milioni 3 mwanangu. Ah saizi ingekuwa oya oya yani. Ah wewe acha tu mwanangu. Yaani kwa jinsi Arsenal walivyonifanya ndio nakuja kukumbuka na ule wimbo ule. Mecha na mkeka. Kapigwa Arsenal. Mkeka. Wale wanasemaga wenyewe kuchanika kwa jambi sio mwisho wa maongezi, umechanika mkeka ule, si unajua waandazi sisi. Chupa yangu iko. Afu unaponiona mimi nazungumza na simu. Unatakiwa utulie, uniache mimi nizungumze na simu. Sio unaniona mimi nazungumza na simu, unaanza kuongea. Oh wewe sasa huyu unayezungumza naye kama akisikia mimi ninafokewa, haoni kama nimewekwa mfukoni? Haoni kama nimetawaliwa? Anihusu unachotaka chupa yangu. Nimeitafuta ndani nyumba nzima. Chupa haipo. Niambia chupa yangu iko wapi? Sasa yule mwanamke labda nikwambie kitu kimoja. Chupa unayoiongelea wewe ni chupa ambayo kwanza ilikopo imeshaisha uthamani wake, imeshapoteza uimara wake. Ni chupa ambayo unaweza ukaweka chai ya moto sasa hivi, lakini ndani ya dakika mbili chai ile imepoa inakuwa kama maji yaliyotoka katika friji. Umenielewa vizuri? Yani haina uimara wowote. Ni chupa ambayo Kariakoo zimejaa kibao pale Kongo na Nyamwezi. Ni chupa ambayo haizidi 6000 bei yake. Ni kitu ambacho mimi naweza nikakileta hata kesho. Nauli Kariakoo, nauli ni athira. Kutoka hapa na Kariakoo si mbali, nikikathirika kwa miguu naenda.
Umenielewa vizuri? Kwa sio kitu cha kukuletea kampeni chupa. Chupa kitu gani bwana? Samani ile chupa naijua mimi. Chupa ile imetoka Kigoma. Babu yangu kaniletea siku tatu ipo kwenye treni. Ameniletea ile chupa. Wewe leo unaniambia ile chupa haina samani? Hata kama zitakuepo Kariakoo lakini haifanani na ile. Ah, kwa hiyo hapo issue ni kwamba ile chupa imepanda treni alafu imekaa siku tatu njiani. Ndio ninachojivunia hicho. Sasa sikiliza nikwambie. Mimi na rafiki yangu yuko zake China anaitwa Sudi Sakapwipu. Huyo nitampigia simu nitawasiliana kwa njia zote vile. Iwe kwa WhatsApp au kwa Facebook nitamwagiza mimi chupa. Chupa itatoka China. Hiyo hapo imetoka Kigoma hapo imekaa siku tatu. Hiyo inatoka China inakaa siku 4 kwenye ndege. Umenielewa vizuri? Kwenye ndege sio treni. Kwenye ndege inatua hapa chupa. Nyuu. Usijitie babaifu, umesikia? Umenielewa eh? Nataka chupa yangu. Usipoweza kuletea chupa yangu niletee talaka yangu. Na hili swala aliishia hapa. Maana wewe mwanaume gani usiyekuwa na stara? Wewe dola umeweka bondo umecheza kamari. Kitanda ume. Yaani nyumba yetu kubwa nyumba nzuri lakini nyumba ndani ukiingia kama hall. Nyumba ukiingia kama studio wapi? Hamna kitu chochote. Nimekufumilia nimechoka. Maana mwisho wa picha utachukua ile chupa yangu kwenda ukitaenda kuweka bondo ili ucheze kamari. Mwanaume gani wewe jamani eh? Sasa wewe mbona unaongea mambo hayo nje wewe hapo unaongea kwa sauti yako ya juu sasa wewe vipi wewe nikazungumzia wapi na kati wao bonge ukianiita nsinge kuja mimi utajijua mwenyewe cha msingi nataka kufahamu alafu wewe labda nikwambie kitu kimoja masuala ya kuhitajitaja kamari kwa hizo njia zako unazozitaja za kimagendo sio vizuri kamari naomba uiheshimu kamari ipe thamani yake kama ilivyo umenielewa vizuri ni kitu ambacho ndicho kinachonifanya mimi unaniona hivi nilivyo na wewe unajiona wewe hivyo ulivyo wewe ni kamari umevaa kamari umependeza kamari unang'aa kwa ajili ya kamari kilemba ni kamari kila kitu chako hapo kimenunuliwa na kamari naomba uheshimu kamari sikia nikwambie usitie babaifu kama unajifanya yeye ugilapugila ili swala nitakusema kweli umeshanisikia eh wewe vipi bwana mimi kamari nimeilizi sijaikurupukia kamari ni kitu ambacho mimi nimekilizi kutoka kwa marehemu babu yangu. Hao ndio ambao wamenilidhisha mimi. Yaani sisi huko wetu sisi ni kamari, tunaishi kamari, tunavaa kamari, tunakula kamari, tunapumua kamari, tunatembea kamari, tunaangalia kamari, tunakaa kamari. Umenielewa vizuri? Kwa hiyo ni kitu ambacho hakitowashtua. Sana sana tu anaweza kukutoa baruti. Mimi nimelidhi wewe. Basi kama umelidhi kwenu, nitaenda kusema kwetu alafu tutajua nini cha kufanya. Na kwenu pia ujiandae kuwajibu wakati mnaanzana huko mnatongozana ulikuwa ujui kama na ukipeleka kwenu wewe unajua mimi kwenu sijaki. Kwenu mimi siji. Kama sala lenyewe ni la kamari mimi kwenu siji. Tafutie sehemu nyingine ya kwenda labda mahakamani. Mahakamani hakuna kifungu kinachozuia mtu kubeti. Ndio kwanza wanaleta makampuni kuna soka beti, kuna tatu mzuka, sijui kuna nini nini. Makampuni kibao yanasajiliwa yanajulikana kiserikali na kisheria. Maana yake hata mimi najulikana kisheria na kibali. Mimi ninacheza kamari za kimataifa afu unaniona mimi pimbi. Usiniletee upimbi kwenye masuala ya shilingi. Bibi yangu mwenyewe kacheza kamari za simbi bibi. Sasa kwa taarifa yako sio mimi tu watu wengi. Wazee wenyewe hao unaona. Umri unaenda wanasukuma kete kwenye madraft. Pale wanawekeana na madau. Madau ni kamari. Unaona watu wengine wanacheza bao. Vile bao pia wanakiana madau. Madau ni kamari. Mpaka pool table hizi watu wanapaka paka zile poda zile wanaweka kwenye njia humo. Poda zile. Wanapiga hivi. Luza wanaita luza. Luza. Vile luza nazo ni kamari. Inapoingia na unapoingia kata namba 12, maana yake pale mtu amekuwa amepiga bingo. Kwa hiyo unatakiwa uwe muelewa mke wangu. Unavokunja kunja hivyo unavokathirika kathirika unanitia gundu mimi. Hapo nimeshagundua ndio maana mimi na feli. Ndio maana mimi nimekuwa kulalamika labda. Ndio maana mimi na feli sifanikiwi mara nyingi. Hela ninayokula nyingi 1500. 1500 ukinua mkaa, ukinua majani ya maboga, unga, mchezo umeisha. Tunafikiria kuweka jelo tena beti tena kesho yake. Kesho yake tunapata 1500 tena hivyo hivyo. Wenzangu wanapiga milioni 20, milioni 50. Wewe vipi bwana? Unatakiwa unikunjulie, kunjua roho. Mwanamke akikunja mwanaume afanikiwi. Kwa hiyo kunjua, kunjua. Usinikunjie bwana. Unajua ndugu yangu, njia za kujuana ndio ziko nyingi sana. Hawa. Lakini sisani kama kuna kujuana labda kwenda motoni, labda kwenda peponi watu mnaweza mkajuana. Ni kweli. Na lile tukio lililotokea lile tuachane nayo, yani lile tukio ndilo lilosababisha mimi naye tufanyeje?
tujuane. Yaani inamaanisha kwamba tumeconvert. Tumeconvertiana. Ndio. Ni kweli huko sawa. Sasa labda mimi nataka niulize kitu kimoja. Ndio. Hivi mnaishiishi vipi kwenye hiki kijiji chenu na mjumbe? Kwa kweli mjumbe wetu mimi mwenyewe simuelewi hata nikikera mwenyewe na numa kwa sababu ukizingatia kanipiga fine 5000. Alafu 5000 hiyo hiyo tena basi baadaye katoka buku tena kapia na buku ambotaka nikale kepe. Ah, inaniuma sana. Kwa sababu unajua kuna kitu kimoja kinaniumiza zaidi. Yaani mimi nimekabwa. Kukabwa hapo hapo naenda natoa mashtaka, yeye anasema eti ulipe fine. Sijui ni na nini. Umeingia hapo wewe ujulikani. Yaani nijulikane vipi? Mjumbe anakela wewe. Mjumbe anakela. Yaani mjumbe mimi namfananisha kama mkubwa wa mavetenamu. Unajua mvetenamu yuko huyu? Lakini kwenye picha wanaonekana wengi akipigwa basi wale wale anaambua nyanyuke tena. Kwa sababu wanafanana. Sasa ndio unajiuliza. Mbona Zakayo afahamiani na Bizima na kati watu wakupi? Huyu inabidi tumtoe mjumbe gani lazima kwa kili mkili hata ngumi. Tumtoe huyu. Hilo nanyenda. Kwa sababu hata bomba linafungwa lakini alijafanya kesi yoyote haina hatia yoyote lakini bomba linafungwa. Linafungwaje? Yule mjumbe kwa kivyo vyote yule tumngoe tuwe na mshikamano sisi. Umeona? Tusiwe kama Wahindi. Wahindi mwenzao akipigwa mmoja waingilie. Lakini akijeselinge kapigwa na yule ndo nini? Tusimuogope yule bouncer. Yule wembe turua na baraluka kila kitu. Tunamaliza. Mimi nakuwa na uchungu yani kijiji sio changu lakini japo mhamiaji naumia. Mjumbe anakera. Anakera mjumbe. Anakera wewe. Yani yule mimi yule ni kim. Yani lazima ninunue manati. Yule ana kila kwa ninaona mimi ninavyosema muone kwa sasa atende chochote. Sikuli anasikitika sikitika kama mama mpya mzito yule mjumbe. Sasa hizi. Wao nakimbia mimi napita njia. Sio kwa mwili huo. Mama! Unafanya hivi? Eh? Wewe kama mfanyakazi unatakiwa ufike mapema hapa. Haya, saizi saa ngapi saizi unakuja hapa ofisini? Alafu baadaye unakuja kulalamika nikianza kukata mshahara, au mjumbe ananionea, sio mjumbe ananionea. Mimi sitaki mambo hayo. Kuna watu hapa mtaani hawanipendi. Wakija kinekea bomu nikilipuka mimi. Eh? Au mtu kaja hapa na mbisu kaja akanipiga mbisu mimi. Mjumbe kafu. Mtu kajitoa mwanga anaonekana shujaa hapa mtaani. Tena sasa hivi nitaongeza kipengele, utanilinda mpaka wakati wa kulala. Wewe kazi yako kukaa hapa hapa yani mimi nikifika nikukute. Sio wewe unikute mimi. Ulikuwa wapi? Jumbe, ni kweli nimechelewa. Lakini sikuchelewa makusudi. Nilikuwa nipo kwenye upelelezi. Upelelezi? Upelelezi gani ulofanya wewe wakati nina mashushushu mtaani? Nimezunguka huku kote. Kila sehemu ina wanakuzungumzia vibaya. Wala nasema mjumbe anaenda sifo. Mjumbe ana maamuzi ambayo hayapo. Mara mjumbe jani sijui ana bodyguard. Maneno kibao yani wanaongea. Unajua bwana binadamu wa wazi. Hata ufanye jema gani. Kuna msemo unasema tenda wema utenda wema nenda zako. Lakini mimi natenda wema na bado niko. Mimi nimwatengenezea kijeleza kidogo dogo hapa. Eh? Watumio wakileta tatizo wanafungwa pale. Hawapeleki mbali. Wapate tabu ya kupanda gari, daladala au kwenda huko mbali. Kila kitu mimi namaliza mwenyewe. Hata chakula kinachopikwa pale wanachokula wale mabwana kinatoka kwangu. Kwenye ushuru na ukatakata kidogo kidogo. Nimewatengenezea maisha mazuri na malengo nao. Vyo vikijaa gari linatoka limashauri linakuja pale linanyonya mimi ndo nalipa. Sasa wanataka mimi niwafanyie kitu gani? Kwa nini unizungumzia vibaya wakati mimi ni mjumbe ambaye na elimu yangu Najua haki za binadamu. Alizungumza hapo unamjua? Ndio namjua. Okay. Sasa fanya kazi yako. Sawa. Kwa sababu kifungu 648 kinasema kwamba setting line and polygraph spacing. Usizungumzie vibaya serikali yako. Usizungumzie vibaya kiongozi. Fanya kazi mara moja na atawajibishwa kiserikali. Sawa.
sasa salama vipi? Salama. Hivi ili swala la mume wako yeye kuwa mtemi hapa kijijini na kuwanyanyasa wana kijiji wao unalichukuliaje? Ah, dada kiukweli iko hivi. Mimi mwenyewe sio kama naipenda hii hali. Lakini kwa sababu tayari mimi ni mke, sawa, na yeye ni mume, ina maana sina sauti ya kuongea. Hivyo ukisema huna kauli mbele ya mume wako, si tutasema nini? Wewe ndio unachukua ukae na mume wako umshauri. Eh? Si tunanyanyasika hapa kijiji kachukua simu yangu. Mimi sasa hivi sina mawasiliano. Hapana dadangu, hauna sababu ya kukasirika. Sawa. Mimi hali siipendi kama nilivyokuambia awali. Isipokuwa ushauri wangu, unatakiwa wewe ukae na wanawake wengine huko mitaani mkikaa mzungumze. Uweze kufika mwafaka wa kuweza kulimaliza hili jambo. Kwa kinachotakiwa hapa ni ushirikiano wenu nyinyi na mimi. Okay, mimi kwa nimechoka. Unaonaje ili swali tukalifikisha serikali za mitaa? Ah, kweli ni wazo zuri hilo. Unasemaje? Sijui unalichukuliaje hili swala la watu wanapokaa barabarani wakawa na kuzungumzia. Kila kunapokucha imekuwa ni mabadiliko ya ujumbe. Kila kona ninayopita lawama zinakushukia wewe. Hivi ni tabia mbaya. Kwa nini usibadilike? Usibadilishe mfumo mzima wa maisha haya tunayoishi. Eh? Nikuulize kitu. Niulize. Majukumu yako wewe kwangu mimi ni yapi? No. Mbona majukumu yangu kwako yanajulikana? Pika, kufua na mengine ya ndani ambayo yako kwenye chumba cha siri. Sawa? Lakini moja la muhimu ni kushauri wewe kitu cha msingi. Unanishauri. Sawa. Lakini kiserikali kumbuka kwamba mimi ni mjumbe wa nyumba 10-10. Wewe ni mke wangu, unatambulika kidini ndio unakuwa mke wangu. Sasa hapo katika mke wangu majukumu yako ni yapi? What is your confusion test? Lakini mume wangu, mbona nahisi kama unataka kuweka kaugumu fulani wakati ni vitu rahisi na ni mambo ya kukaa watu mkaelewana. Nasikiliza nikwambie kitu kimoja. Usiposubutu kunisikiliza mimi mke wako ushauri wangu, sidhani kama kuna mtu mwingine utakaye kuja kukusikiliza. Mambo ya ndani yanajulikana, majukumu ya mke yanajulikana, lakini swala la wewe kusimama katika misingi mizuri na kufanya kazi zako zikawa imara, mimi nahusika kukushauri kwa sababu ukipotea wewe, nimepotea mimi. Sasa hili la kunishauri kwangu aliko? Eh. Inawezekanaje? Mimi nina bodyguard. Bodyguard wangu ndio mshauri wangu. Kwa sababu ndio wote tupo kiofisi ya serikali. Wewe kiserikali hautambuliki. Wewe unatambulika kidini. Ni mke wangu wa ndoa only. Kwa hiyo baki kwenye sekta yako, niache na mimi kwenye sekta yangu, usinitibue mama. Na nikisikia tena unaendelea na hili swala la kuja kunishauri upumbavu kama huo. Kwa maana mimi nakushauri upumbavu. Unashauri upumbavu? Mke anamshauri mume upumbavu. Mimi nasaidia raia, unaniambia mimi nawapeleka vibaya. Wewe una akili kweli wewe? Na vitu hivyo ambavyo wanavyoniambia kwangu kuna kipengele kabisa kinazungumza. Utakwenda jela wiki nzima. Na kupeleka jela. Mimi mke wako niende jela kwa sababu nakushauri wema, si ndio? Hapo lakini sasa hapo na mimi nasimama katika cheo changu. Na kwa sio mume tena, nipo kwenye cheo. Ndani. Ndani. Mungu nimekuelewa. Lakini zingatia ninachokwambia. Sitaki kuzingatia kitu cha ndani, bausa peleka. Peleka ni kugoa wewe huko. Jinga wewe babu nini? Na bahati yako bausa kwa sababu leo siku ambayo haruhusiwi kuja. Angekuchukua ukaonje kidogo kule adhabu ya joto. Mtu yupo kwenye sekta yangu na niingilia vipi? Wewe baki kwa mwanamke, pika mimi nile manjumati. Wewe unavyoona ni sawa. Mimi ndio maana nimekutoa kule. Kwa sababu kule watu vurugu, yani maana kwa nje huko kiongee na wewe vizuri. Tatizo kubwa sana nini? Tatizo bwana, mimi kama nilivyokueleza ndugu mwenyekiti. Mjumbe anachukua majukumu ambayo sio ya kwake. Mjumbe. Anachukua majukumu ambayo sio ya kwake. Kwa nini yeye atifungeshe meji yangu? Kwa maana ndio alichokifanya. Yeye ndo kakifanya, yeye ana sheria gani ya kuweza kumfunga mtu? Anawezaje kumfunga mtu yeye kama nani? Yeye mahakama. Sasa si yeye ni magereza. Afu akijua yani shemeji yangu mimi alipokuwa mcheza kamai. Asingenifanyia vile. Shemeji yangu hata haikufaindika hata siku moja na kamari. Kila siku analiwa, hajawahi kula kwenye kamari yule. Afu leo huyu kunamfunga. Yeye anamfunga kama nani kwanza? Sasa mimi nimekuelewa.
Wewe sasa wewe sio mtu wa kwanza kuja kuleta mashtaka. Ndio. Na swala lake sisi tunalishughulikia. Na tunahakikisha kwamba tunamchukulia hatua za kisheria. Basi usiwe na wasiwasi. Wasiwasi nao. Wasiwasi ndio haki. Usipokuwa na akili hauwezi kuwa na wasiwasi. Na kwa sababu nakufahamu wewe ni mwanajeshi mstaafu, haitasumbua hilo. Na sija akasema wanajeshi wa korofi. Atationa wanajeshi kweli wa korofi. Umeelewa? Unapokuwa wewe mbele mimi nakuwa nyuma yako. Sio wewe nyuma yangu. Tuwe wote sambamba. Hiva woya. Ya umeluka. Una lingine? Una lingine? Apana, jina mingine. Nachutaka lifanyi kazi. Lifanyi kazi. Usipusia bwana. Shemeji yangu leswa kumpeleka jela. Mwili ule nye kachua ula yani ajayi kunenepa tasa kumoja. Unampeleka jela nenda kufanya nini? Uwa na amani. Mini kupamuja na wewe. Chupa utaipata. Sige kuona hatu wa chawi. Sige kuona hatu wa chawi. Na sisi kuona washirikina. Washirikina. Lakini sasa ninachokuomba. Niambie bodyguard wangu ambaye unanisikiliza, bodyguard mstaarabu, unafanya vitu kulingana na vile mimi ninavyozungumza. Bwana Mwarabu fighter. Tell me, what is going on kuna begi? Kuna bomu? Jumbe, mimi naondoka. Nimesalenda. Sasa wewe usalende daraja. Yaani kwa maneno ambayo nayasikia nje. Kwa watu ambao waliotupania sisi. Siwezi kukaa. Watu watuzungumzia vibaya, afu isitoshe matukio mengi nimefanya mimi. Wao wananituma tuniende nikafanye matukio, siku mara kuua, mara kufanyaje. Jumbe, mwili wangu una takovu, wewe ushakuona kovu. Jumbe, juzi nimepita nimepigwa mawe. Jana nimepita nimepigwa mawe. Leo tena nimepigwa mawe. Afu isitoshe wananipiga mawe mimi sijawaona. Hao watu wasijulikana. Unajua mimi na wewe tukikaa wawili fanya uchunguzi. Tukishafanya uchunguzi tunaweza tukawakamata hawa watu. Alafu tukawatia selo mwezi au mwaka kulingana na kosa walilofanya. Jumbe mimi naondoka. Lakini usuru wewe. Mwili wangu usiingie na kovu aina yoyote. Sasa utakuja na kovu wakati wewe ni mtu ambaye ni mwanamke fighter. Wewe una fight. Sasa wewe ukisema unaondoka tu hivi hivi ghafla ndugu yangu unakuwa kama una huruma. Ukiniacha peke yako mimi hapa nani atanisaidia? Wewe ndio kila kitu. Tena nilikuwa nawaza kukuongezea mshahara. Mshahara uongezeke mara mbili kwa sababu kazi yako sasa imekuwa kubwa sana. Jumbe, siwezi kukaa. Wananchi wana hasira kali na jinsi walivyotupania. Siwezi kuendelea kukaa. Mwanabwe. Usifanye hivyo bwana. Jumbe, wananchi wana hasira kali. Siwezi kukaa. Wewe unani bodyguard? Sikia kwanza. Oya. Bodyguard. Mwa fighter. Asa ukiondoka mimi naishiki. Chakana nani ni hapa jamani? Na wewe ndio ulikuwa unaua, wewe ndio ulikuwa unakamata watu. Lazima uangalie kwamba nani alikuwa anafanya vitendo. Mimi anajisemea tu tukiwa na wewe, lakini wewe ndio ulikuwa unafanya vitendo. Wewe ndio unaniacha sasa hivi. Gang. Unamsikia mpumbavu? Eti ghafla anakuja na kurukuka kama chafu yetu hapa tii ndani bu. Anasema kwamba eti anaacha kazi anaondoka. Maana yake nini? Sikiliza nikwambie. Nilikuwa nasubiri tu yule kaka amalize. Sawa, mimi mwenyewe pia naondoka. Nimechoka na tabia zako. Hebu sikiliza kwanza. Wewe unaondokaje kirahisi rahisi kiasi hicho wakati wewe ni mwanamke ambaye una thamani yako, una madaraka ndani ya nyumba. Unataka kuondoka uende wapi? Mimi na madaraka yangu humu ndani. Ningekuwa na madaraka yangu ungenisikiliza kama mke. Ningekuwa nina uwezo wa kutoa sauti humu ndani tungeelewana. Sawa? Haya yote yasingetokea leo. Na wala usingedhalilishwa na huyu kijana. Umenielewa eh? Lakini kwa sababu una tabia zako chafu, huna maadili kama mume, baki peke yako. Mwanaume gani usiyejua kushaurika? Sasa kama hata yeye amekushindwa, mimi nitakuweza ambaye umesema naweza kukushauri kitu na ukamuelewa. Sasa na mimi kama mke, nilichoka, siwezi tabia zako, baki na ubandili wako. Baki na dharau zako za kukusikiliza mke. Unielewa? Sasa wewe una mamlaka humu ndani unaondoka unaenda wapi? Sina mamlaka. Umepewa talaka? Sina mamlaka. Ningekuwa na mamlaka ungenipa heshima ya kumsikiliza kama mke. Ukitaka talaka utaniletea kwetu. Sawa? Tulishaondoka na nyumba yako na kuachia. Kwa hiyo. Jangu. Unaondoka kweli unaniacha mimi jamani?
Unapiga tu hadi unakataliwa hata na mke wenu. Yangu Malabu nasema hivi jamani, ndugu wananchi, nisikilize. Huyu bwana huyu naondoka naye mimi mwenyekiti wa sendea mtaa, askari wangu na nyinyi wote. Tunakwenda naye kwenye vyombo vya sheria. Ah, nipelekeni kwenye vyombo vya habari bwana. Ah, huyu hapa tulimwambia huyo. Tulimwambia huyo hapo tarehe itafika na tutamngoa. Kwani tusimpige beto na likivunjika analipa. Ah, we chali tulia. Tulia chali. Anazingua. Kwani muuza kitimoto kaje huyo? Ndio mwenyewe. Mwenyekiti thamani, mimi nina swali hapo hapo. Uliza, uliza. Kwa ninavyojua mimi vyombo huwa vinachafuka. Unielewa? Vyombo vikichafuka vinaoshwa. Ndio. Ngo, masufuria yanasuguliwa na steel wire. Huyo atenda atasuguliwa na steel wire akifika kwenye vyombo vyake. Atasafishika. Ila yule yuko sahihi yule. Ndio mimi Ntiba Ntunganya. Kwani kwani wanacheza mchezo wa mtu wangu benchi? Kwa kweli eh. Ni mara kwa mara, mara mwisho leo asubuhi. Usiku wanacheza mara ngapi? Ndio kawaida yangu. Kabla sijaswaki, kabla sijaenda kupii, huaga kwanza nina beti kwenye simu yangu. Sahi eh. Nimeshinda? Ndio, milioni 40. Milioni 40? Jamani, mimi wangu. Ah, nimeshinda milioni 40. Watu wanastahili ulinzi. Katika tu mara taka ulinzi wao ni wanastahili ulinzi. Ndio, milioni 40. Mimi ni mlinzi. Nimeshinda.